art is my life. Specializing in palette paint and acrylic. I am a tattoo artist. I love drawing tattoos. And the response I get from other people who've seen that my design, that motivates me. So sifanyi tu juu ninalipwa. Nafanyanga hili hadi nijidhinishe mimi mwenyewe nisikie kabisa nimefanya art kulingana na uwezo wangu kama na hasma. Because nilijua success ni tiny achievements zinazo please big hearts. Kaka kwenda kwa mwalimu kumuliza swali ya kukosoe then ku rely on Google for answers. Give man.